Afrika oe. Viva Kenya, viva. Viva. Viva Bobby Wine, viva. Viva. Viva comrades, viva. Viva. Free Kenya movement is gearing towards a people's referendum. And the reason why we are pursuing this people's referendum is because we want Kenyans to be set free. Because all we witness in everything that is happening is that our leaders are just pushing what favors them, not what favors the people of this country. Like now, you can see how aggressive they are on the Bimbi High. The Bimbi High, according to me, is geared towards giving people more seats and not giving the common mwananchi their rights. And as we speak today, you can see the situation in our hospitals. The doctors are suffering, nurses are suffering. And when doctors and nurses suffer, that means every Kenyan will suffer. As a member of Free Kenya, because of the situation as it is and the leadership of this country is not taking any action, we are going to do a serious demonstration in this country. It is now not the doctors to do the demonstration. It is us, we the people, to do the demonstration, because what affects the doctors affects every Kenyan. People power. Higher power. Higher power. People power. So we are going to organize a countrywide demonstration to handle the situation of the doctors and the nurses, because when they are in that kind of situation, we are not safe. Sisi kama vuguvugu la Kenya Huru tunapendekeza mfumo wa serikali ambao utaleta mwananchi katikati ya masuala yote ya maisha yake, ambayo tunaita people's government. Kwa hivyo tunapendekeza kuwe na serikali ya mwananchi, ambayo itakuwa na serikali ya national government, county government na people's government kama serikali ya tatu Kenya hii. Na hii serikali itakuwa ya mwananchi wa kawaida, ambaye atakuwa na anatumia kama njia ya kujiwakilisha mwenyewe katika masuala yake kule mashinani. Kwa hivyo tuna mambo mengi ambayo tunahimiza katika referendum hii yetu. Ukiweza unaweza tizama kwenye website yetu www.freekenya.or.ke ama www.freekenya.co.ke. Ile ya muhimu ni kwamba tunasema referendum sio jambo ambalo serikali inafaa kuleta kwa mwananchi. Ni sisi wananchi ambaye tunafaa kuanzisha referendum, kisha serikali ituunge mkono kwa kupatia kutuwezesha kufanya ile referendum. Lakini kile inachoendelea saa hii, serikali ikiongozwa na rais anachukua fursa hii ya kubadilisha katiba ili yeye mwenyewe aweze kubaki kwa uongozi wa taifa hii yetu ya Kenya. Na sisi kama wananchi tunasema la, hatutaki mambo kama hiyo. Kama ni executive, hatuna haja ya kuongezea watu mzigo. Tayari serikali ni kubwa vile ilivyo na mishahara zimekuwa nyingi, na sisi ndio wananchi ambaye tunalipa hizi mishahara kama punda. Hatunasema punda amechoka. Punda amechoka. Kwa hivyo tunasema badala ya kuongeza mzigo, kama Free Kenya tunataka kuondoa mzigo kwa Wakenya kupitia kupunguza ushuru na kupitia serikali ya mwananchi ambaye itafanya maisha ikuwe bora. Lakini zaidi ya hapo, kuhusu mambo ya madaktari, tumesema kwamba kufikia wiki ijayo kama Free Kenya Movement tutaitisha mgomo wa kitaifa, na tuungane na madaktari na manasi ili tuweze kushirikiana na wao kuhimiza kwamba serikali ifanye kazi yao ya kuwarudisha kazi mara moja. Ya mwisho ni kuwahimiza Wakenya ya kwamba referendum hii ambayo inakuja, tusije tukawachwa nje kama watu ambao wanatizama. Tujiingize ndani ya Free Kenya Movement, ambaye tuko na referendum ya mwananchi ambayo inakuja kubadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida, ili tuweze kuwa na maisha bora katika taifa letu la Kenya. Kama wananchi wa Kenya, tunataka zile pesa mumesema ya kwamba zimelala katika account 560 million. Hawa madaktari waweze kupewa, waweze kuangalia maisha wako na watoto, wako na familia, wako na nini. Kama mtawaangalia, unafikiri bwana rais, bwana makamu wa rais, na bwana waziri mkuu, kuna haja gani muitishe uongozi kama hawa saa hizi wanalia amwezi kuwashughulikia? Tunafanya kampeni ya kusema BBI. Is BBI ya maana saa hizi Kenya kuliko afya ya wananchi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ametupigania na mambo ya corona. Kwa nini msiangalia hawa daktari? Tunakuomba Bwana Rais, tunakuomba Deputy President na Waziri Mkuu, muweze kuangalia matakwa ya wananchi wa Kenya, haswa madaktari. Because kama hakuna madaktari, hakuna afya, hakuna uchumi utakaofanyika, hakuna masomo, hakuna kila kitu. Daktari ni mtu wa maana sana. The best gift I think our government can give to Kenyans is good health. It has come to a point that we, the young generation, need to confront our parents and tell them whenever they are going wrong. It's about BBI or our health here in Kenya. We have been left in that position of choosing, is it BBI or it's the health of this nation? So as the Free Kenya movement, we want to say, let the first things be done first. We are all advocating for constitutional changes, but let what can wait, wait. And what should be done with immediate effect should be done now. As my sister has said, we are going to mobilize everyone from north to south, from east to west, to speak one voice with the doctors. We know when we can speak in one voice, we can add our bargaining power and we can be listened to. We are not here as enemies of the government. We are not here as people who are coming to topple the government. We are here as people who want to support the government to become even stronger. As you know, governments are made by the people. We want people to stick by the governments, governments that take care of their people. It's a 21st century and we want to live as to fight battles of 21st century. We are not advocating anymore for any violence. We are not advocating anymore for uprisings, but we are advocating for peaceful change. A change that will not only happen here in Kenya, but across the continent.